Ni siku chache zimepita tangu kutoka kwa taarifa ya kijana Nicholas ambaye pia alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Augustine aliyeshambuliwa na wananchi na kusababisha kifo chake. Na hapa ndo nyumbani kwao, ni maeneo ya Buhongwa, mtaa wa Bulale hapa jijini Mwanza. Sasa tutakwenda kuongea na wazazi wake tuweze kujua hasa ni kitu gani kilimpata kijana wao hadi kukutwa na umauti. Jina langu unaitwa Esther Wilson na hii ni Star TV Online. Tumefika nyumbani kwa kijana Nicholas na hapa niko na baba yake mzazi. Atatuambia mawili matatu kuhusiana na kijana Nicholas. Baba, shikamoo. Marhaba. Kwa majina unaitwa nani baba? Kwa majina naitwa Teresa Foley, Nicholas Shabani. Pole sana kwa msiba. Asante. Unaweza kutuambia baba, Nicholas alikuwa ni kijana wa namna gani? Nicholas alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mpenda watu, alikuwa ni mcheshi, alikuwa apendi ugomvi. Hivyo yani sehemu kubwa alikuwa anapenda mambo ambayo ni mazuri tu ya kuishi na jamii. Na alikuwa anajishughulisha na kitu gani? Nicholas alikuwa anasoma chuo na pia alikuwa ni mjasiriamali, kwa biashara ndogo. Kwenye biashara alikuwa anauza kitu gani labda tunaweza kusema? Kwenye biashara alikuwa anauza nguo za mitumba pamoja na za dukani za special kwa maana nyingine. Okay, na siku ya tukio labda ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu. Majira kama saa 1:30 hivi nilitumia message. Kama saa 1:30 saa 12 nilitumia message na mke wangu. Ambayo ilikuwa imesomeka tu kwamba nimeitwa kituo cha polisi, Niko ameumia sana. Baada ya pale nilipata mshtuko kidogo, lakini nikataa kupata maelezo ya kuongea moja kwa moja. Nikajaribu kumpigia simu mke wangu, ilipokelewa, lakini kwa sababu na yeye alikuwa anakimbizwa na pikipiki kwa ajili ya kuwahi, ilikuwa hatuwezi kuwasiliana vizuri. Akaniambia sikusikii vizuri, nikaona niache kwanza. Baada ya muda kidogo nikajaribu kupiga, haikuwa na mafanikio pia. Lakini baada ya muda tena uliofuata nilipata message nyingine kutoka mke wangu kwamba unatakiwa uwai Butimba haraka, Niko hali yake sio nzuri. Nami nilijitahidi kuwai kwa sababu usafiri kuwepo wa kuniwaisha pale. Nikafika kwa wakati, nilimkuta yuko mapokezi. Nilimkuta mapokezi akiwa kitandani. Niliona ni mtoto ambaye ameumia sana kwa sababu alikuwa hawezi kuongea, hawezi kujitambua chochote. Nikataka kujua undani, lakini nikakuta kuna changamoto nyingine. Daktari akaniambia kwamba natakiwa kununua dawa haraka sana. Kwa hiyo baada ya kujua nini kimetokea, ikabidi nipewe risiti ya kwenda kununua dawa. Nilipoenda pharmacy ya ndani ambayo iko hospitali, walikuwa wamefunga. Kwa hiyo ikabidi nitoke nje ya pharmacy ya nje ya hospitali. Lakini nikapata dawa zote ambazo nilikuwa nimeandikiwa. Nikazikimbiza haraka. Na baada hapo madaktari walijitahidi, wakaanza kupangana kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Waliweza kumwekea drip, waliweza kumpa vipimo vya pressure na kadhalika, kwa sababu dawa zote zilizokuwa nimezibeba zilikuwa zinatumika. Nikawauliza vipi, hebu niwaambieni matokeo, maendeleo yanakuwaje? Akasema hapana, sio na wasiwasi, ataendelea vizuri tu. Nikasema sawa. Lakini kwa sababu mtu aongei na anaonekana yuko serious, ilikuwa kidogo inanichanganya akili. Hata wenzangu, mke wangu pamoja na aliyemsindikiza mke wangu, wote tulikuwa sawa. Basi baadaye tukaambiwa tutoke kwanza nje, tukatoka nje tukakaa. Baada ya muda tulikuwa tuwezi kutulia, tunarudi wanatuambia subiri kidogo. Lakini kwa kipindi kingine, wakati wamefanya huduma zingine, wamemtundikia drip, nesi aliweza kuniita akasema naomba tumgeuze, tumchome sindano. Nikamsaidia nesi kumgeuza, akamchoma sindano. Lakini wakati anachoma sindano sikuona kama mgonjwa anastuka wala kuona yani kwamba kuna kitu kimeingia mwilini. Alikuwa ametulia tu. Kwa binafsi, kwa sababu mimi sio daktari, lakini nikahofu kuna nini tena, nikaacha. Basi baada ya sindano akaniambia unaweza kutoka nje kwanza. Nikatoka nje. Baada ya muda naona madaktari walijikusanya kama watatu na manesi kama watatu hivi, wakawa pamoja. Wakati wameshika kitambaa cha kijani. Basi kama akasema mbona ameweka kitambaa, nikasema hapana, kwa sababu wao ni wataalamu, tuwasikilize kwanza. Baadaye walitoka wote. Nafikiri nipata nafasi ya kuingia tena kwenda kuangalia, kwa sababu sina vipimo, ilibidi nitoke tena. Baada ya muda nikaitwa na daktari mmoja na nesi mmoja, kaenda ofisi nyingine. Nilipofika pale niliulizwa mahusiano ya mimi na mgonjwa. Nikamwambia huyu ni mtoto wangu, kuzaa mwenyewe. Wakasema alikuwa anafanya nini? Nikasema alikuwa anasoma chuo. Sema tumejitahidi sana kadiri ya uwezo wetu, lakini tunapenda kukuambia tu kwamba amefariki. Pole sana baba. Na ulimsema alikuwa na majeraha, ameumia. Kitu gani labda malitano ile mbeki ilitokea au? Wakati una dadisi sasa, baada ya kuwa nimepata nafasi ya kutoa dawa na kupata nafasi kidogo, kuna kijana mmoja ambaye nilimkuta pale. Nijaribu kumuuliza, akasema mimi ndio niliyemleta hapa kutoka alikoumezwa. Nikasema ilikuwaje? Akaniambia kwamba yeye alipigiwa simu na rafiki yake aende akamsaidie kupakia mizigo kwa sababu yeye hakuwepo, yule rafiki yake. Kwa hiyo alipompigia simu kijana wangu, kwa sababu ni rafiki yake, hakuchelewa akaenda kule eneo la kupakilia mzigo wake. Yule rafiki yake aliyempigia kwamba aende kumsaidia mzigo, akampigia kwa bajaji kwamba bwana nimeshapata mtu wa kumsaidia, shemeji yake. Kwa hiyo naenda kule ukapakie mizigo, fanya haraka. Sasa yule kijana wa bajaji akawa ameelekea kule. Kijana wangu ameshatangulia kule na wabajaji akaenda kule kwa ajili ya kupakia mizigo ya kumhamisha mtu kwenye chumba chake. Kwa sababu yule mwenye chumba alikuwa yupo, aliyekuwepo ni mke wake. Sasa wamefika pale kwa maelezo yao, wameanza kupakia mizigo kwenye bajaji hiyo wakamaliza. Kwa sababu ilikuwa bado mapema, nafikiri kwa kwenye saa 12 au 12:30 hivi. Na alikuwa na hama ni rafiki wa mtoto wako. Mtoto wangu. Ila yeye hakuwepo rafiki wa mtoto wangu, isipokuwa alikuwepo mke wake kwa rafiki wa mtoto wangu. Baada ya kumaliza kupakia mizigo, walitokea watu. Walipotokea watu, kwa maelezo ya yule kijana, aliuliza swali tu, aliulizwa swali na wale na mmoja katika kile kikundi kwamba kumbe ndio wewe. Kijana wa kwangu mimi Nicholas alistuka akasema kwani kuna nini?